sasa wewe tukitoka hapa unapita wewe si unapitia hapa kwetu ndio unaenda kwenu. Sawa, sasa twende hivi. Tucheze nyumbani njiani. Hapa wazazi wanatusubiri nyumbani watutume. Sawa, mamako alisema alikuwa anaulizia, "Huyu mtoto yuko wapi?" Sasa tuwai. Sawa, watoto wazuri? Ndio. Ili tukafanye homework tuwaini. Hai. Yaani unajua siku hizi watoto wana wanakuwa na papara. Sasa nini? Maisha haya yana papara. Lakini baba, mimi nijifunza tu katika kile kisasa chako cha kiazi. Kimenifundisha, kimeingia moyoni, kimechoma. Kimechoma? Hey.